Bwana, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Director na Mfei. Klabu ya soka ya Simba imeweza kuwasili salama kule nchini Cairo, Misri, ambako wamekwenda kucheza katika mchezo wao marudiano dhidi ya klabu ya ALAHLY. Tunajua kwamba Simba na ALAHLY ni miongoni mwa timu ambazo zimeweza kukutana mara kadha wa kadha, lakini mwaka huu kumekuwa na historia tofauti baada ya Simba kuweza kupoteza nyumbani kwake dhidi ya timu ya ALAHLY. Katika kumbukumbu za hivi karibuni, Simba na ALAHLY wameweza kukutana mara sita. Katika hizo mara sita, Simba ameweza kushinda mara mbili nyumbani kwake, ALAHLY ameweza kushinda mara mbili, na wameweza kutoka suru mara mbili kabla ya mchezo ambao umemalizika kwa Simba kupoteza bao moja sufuri. Kwa hivyo basi wamekutana mara saba mpaka sasa, na ALAHLY yameonekana mbabe, ameshashinda michezo mitatu na wamekwenda kutoka suluhu michezo miwili, na Simba ameshinda michezo miwili. Nini kinakwenda kutokea katika mechi yao ya marudiano ambayo wanakwenda kucheza pale nchini Cairo, amini pale mjini Cairo nchini Misri, katika michuano ya CAF Champions League hatua ya robo finali, mchezo wa mkondo wa pili. Simba leo wamewasili salama salimini. Tumesikia maneno kutoka kwa naibu waziri wa michezo wanamwana FA, amesema kwamba balozi zao katika nchi tofauti tofauti zinajitahidi sana kuhakikisha kwamba timu zinakwenda kupata huduma nzuri katika nchi ambazo wanakwenda, kwa sababu mwenyewe tupo ameweza kukiri kwamba kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans huko alikokwenda South Africa sio sana, kusema kwamba kuna mambo ya kibaguzi na nini, mambo ya Figisu zaidi yako katika ukanda wa Warabuni. Warabu ndo mara nyingi huwa wana mambo ya ajabu, na zaidi wanafanyaga hasa kutokana na kwamba timu ambayo wanakwenda kucheza nayo ikiwa kama umeweza kuwafunga, umeweza umeweza kwenda kuwabeat vizuri hapa nyumbani, kwa hivyo basi wanatukuaga na zile mbinu za kuwatoa kwenye mchezo, hasa inapokuwa timu maarufu ambayo katika nchi yao, timu ambayo inakwenda kuonekana ni miongoni mwa timu kubwa kama vile ilivyo timu kama ALAHLY, Zamalek, timu lakini vile vilivyo kama Wydad Casablanca, Raja Casablanca, kwa sababu wao wanachoamini kwamba kama umeweza kwenda kuwafunga nyumbani kwako, lazima waanze kukutoa mchezoni nje ya uwanja, ili ukienda kucheza uwanjani uwe tayari unafikiria vitu ambavyo walikufanyia na wanavyoendelea kukufanyia uwanjani, huku wachezaji wao wakipata nafasi ya kuweza kwenda kukuadhibu kwa wakati ambao unajiuliza. Basi mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi try again amesema kwamba mambo hayo Simba wanayafahamu na lazima wanajua kwamba watakutana nayo. Kwa hivyo basi wao walichofanya ni kujipanga kuhakikisha kwamba wanakwenda kutegua mitego yote watakayowekewa na timu ya ALAHLY, kwa maana kwamba amesema wao ni magwiji tena wa michuano ya kimataifa, wao ni magwiji katika mambo hayo wanayofanya ya Figisu, wameshazoea. Kwa hiyo basi hawana cha kwenda kushangaa katika mechi hiyo, chochote kitakachokwenda kutokea kwao sio kigeni, kwa sababu wanajua lazima kitakwenda kutokea. Wameweza kucheza na timu kubwa kubwa nyingi kutoka katika kanda ya Uarabuni. Hapa tunaanzia na ALAHLY kama hapo nilivyokuambia, lakini pia wameweza kwenda kucheza na timu kama Wydad Casablanca sio mara moja, wameweza kwenda kucheza katika robo finali iliyomalizika ya michuano ya CAF Champions League mwaka jana, ambako kwenye msimu jana Simba waliweza kushinda bao moja kwa sifuri hapa nyumbani. Wydad Casablanca nao wakaenda kushinda bao moja kwa sifuri, Simba kaenda kutolewa kwa mikwaju ya penalty, kwa changamoto mikwaju ya penalty, golini akiwa Ali Salim. Kipindi hiko Katolo amefanya vizuri sana bwana mdogo akiwa na klabu ya soka ya Simba. Lakini pia wameweza kwenda kucheza na Raja Casablanca, ambako Simba waliweza kufungwa nje ndani na Raja Casablanca.
walifungwa bao moja amini bao 3-0 hapa uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam. Pia wakaenda kufungwa 3-1 katika uwanja wa Ahmedy wa 5 ambao Jeno Tosibareke aliweza kwenda kuipatia Simba bao la kufutia machozi. Kwa hivyo basi Simba imeonekana ni miongoni mwa timu ambayo imecheza na timu nyingi za kutoka Uarabuni hasa kwa miaka hapa ya karibuni, ukija kuzingatia kwamba amecheza na timu kama vile Saula kutoka kule nchini Tunisia katika kampeni zao zile mwanzo kabisa, lakini pia hata katika nyanda za kule magharibi ameweza kucheza na timu kama Ivory Coast, ni miongoni mwa timu ambazo umeshawahi kucheza nazo timu kama ASEC Mimosa, na hata mwaka huu pia katika huu msimu wamekutana na ASEC Mimosa katika harakati zao za kuhakikisha kwamba wanakwenda kufika hapa robo finali ama na kuvuka kabisa, kwa sababu watu mpaka wanawaita mwaka robo kutokana na kwamba huwa wanaishia robo finali. Afsabali wao wana Ahmedy aliye amesema kwamba wao wanakwenda kulipiza kisasi, wanakwenda kufanya kile kinachowezekana kuhakikisha kwamba timu yao inakwenda kupata matokeo. Ukiangalia katika mechi za awali ni Simba tu pekee ambaye ndio amepoteza kwa kufungwa bao 1-0 na ALAHLY, lakini timu zilizobaki zimeweza kufanya vizuri katika raundi hii hapa, hali iliyopelekea kuwapa wasiwasi baadhi ya mashabiki kukata tamaa na kuona kwamba basi labda hawana chao tena, lakini kwenye mpira chochote kinawezekana na chochote kinaweza kwenda kutokea, kwa sababu leo hii Simba amefungwa bao 1-0 nyumbani na yeye ana uwezo wa kwenda kupata bao 1-0 kule ugenini, kwa sababu kwenye mpira ni dakika 90 na chochote kinaweza kwenda kutokea katika mchezo huo. Ahmedy Ally amesema kwamba baadhi ya mashabiki ambao wamejigaramikia amepiga nao picha na kuonyesha kwamba namna gani ambavyo watu wanapenda, namna gani ambavyo watu wamefeel kwenda kuisupport klabu ya Simba. Ni gari kidogo kwenda kuisupport klabu ya Simba, hasa ukitaka utumie ndege, kwa sababu nimeona kwamba kila mtu ametoa dola 1,200 ni zaidi ya milioni 3 hivi na something ambayo wanaweza kuitumia kwenda nchini Cairo, hamini kwenda jijini Cairo nchini Misri ili kwenda kuishuhudia klabu ya Simba. Kwa hivyo basi hao mashabiki wametoa yoyela ili mradi kuonekana wameonekana kutoa yoyela ili kwenda kuisupport hiyo timu yao ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo hiyo ndio linaloendelea, lakini katika timu ambazo zimepewa katika timu ambazo zimepewa kipaumbele kwenda kutoa ile kombe, ALAHLY amepewa nafasi kubwa sana lakini Mamelodi Sundowns amepewa nafasi ya pili, nafasi ya tatu amepewa Yanga Dar es Salaam Young Africans, nafasi ya nne amepewa Esperance de Tunis, nambari 5 wamepewa TP Mazembe, nambari 6 Petro Atletico Rwanda, nambari 7 ASEC Mimosa, na Simba wako nafasi ya mwisho kabisa katika timu ambazo zimepewa nafasi nafasi ya kwenda kuangalia labda wanaweza kwenda kuchukua ili taji. Kwa hivyo basi kiangalia kwa namna ambavyo mambo yalivyo ni kitu kama kwa klabu ya Simba wanapaswa ku prove wrong, kwa sababu wameweza kuonekana kama ni miongoni mwa timu ambayo haipewi nafasi kubwa sana, hata wenyewe CAF wameweza kutoa hiyo. Kwa hiyo katika mashabiki ambao wamekwenda kule nchini Misri, kila shabiki amejilipia dola 1,200 sawa na milioni 3 126,000. Hili swala la serikali kusafirisha mashabiki nitatoa maoni yangu nikimalizana na ALAHLY sasa hivi. Akili inawaza namna ya kufuzu nusu finali, ila msimamo wangu ni kwamba si jambo jema hata kidogo kwa mashabiki. Mpira ni starehe, hivyo serikali haiwezi kugharamia watu kwenda kustarehe. Tena bora ingekuwa imetoa usafiri tu, lakini wametoa posho dola 500 kila kichwa sawa na milioni 1,200,000. Kwa ufupi, hawa mashabiki wamenunuliwa na wamelipwa kuishangilia timu yao, na hao sio mashabiki wa kawaida, ni machawa wanaotetea maslahi ya viongozi wao, yani serikali
imelipia machawa wa watu, kuwalipia nauli, sio kuwapenda, sio kufuga tatizo ambalo baadaye hatutaweza kulitatua. Leo nalipia shabiki wa klabu, kesho Alikiba ataiomba serikali igharamie mashabiki wake kwenda Marekani kufanya show. Utamnyima? Toa Kiduku ataomba aende kupigana Uingereza na mashabiki wake, utamnyima? Alafu nyie nyuma mwiko, acheni kuzuga, uwezi kulipiwa nauli ya watu 48 ukaidi eti unawapenda mashabiki zenu, wakati kwenye mechi zenu juzi mashabiki wameumia, wamepigwa na mabomu ya machozi, watu wamepata vilema na hamjasema chochote, alafu uje uzuge eti unawapenda watu wenu. Ndugu zangu wana Simba, ili swala lisiwatie unyonge, wala na wala serikali yetu haina nia ya kufanya ubaguzi. Sisi tuendelee na utamaduni wetu kujisimamia, tukipata msaada tutachukua, lakini katu tusilemae kusubiri bezo. Uya Simba, sisi ni wakubwa, sisi ni wafalme, sisi tuna ardhi kubwa. Let's focus na mechi yetu ya Ijumaa. Kwa hivyo hivyo ndivyo alivyoandika ALAHLY, Amini Ahmedy Ali, katika kurasa wake wa Instagram. Una maoni gani? Dondosha komenti yako, pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare.